Hii ni ziara ya wanahabari katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Kuna namna ya ufuatiliaji kwa wagonjwa chini ya kitengo hiki ambacho kinafadhiliwa na shirika la misaada la Marekani la USAID, ambapo wagonjwa ufuatiliwa hadi wanapoishi. Kwa hiyo kwanza tunaomba nawe tukupime. Huduma hizi zimesambaa maeneo yote katika vituo vya afya Unguja na Pemba, mijini na vijijini, na hapa ni katika hospitali ya wilaya ya Kaskazini A Unguja, maeneo ya Kivunge, pamoja na kituo cha afya cha Kidimni, wilaya ya Kati Unguja. Watendaji hapa wanaelezea hali ya maradhi haya na wanavyokabili katika maeneo yao. Lakini tunajitahidi kuwapa elimu ya afya kutokana na jinsi ya vyandarua. Huku mpaka sasa hivi tunatumilia CHV kwa kutusaidia kutoa elimu pamoja na masheha. Na sisi tukija kliniki kama hivi tunakuwa tunawaelimisha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi swala hilo kwa kwetu limepungua. Wanapofika tunafanya bidii ya kuweza kugundua mapema kwamba huyu ana malaria au hana malaria. Na kama ana malaria tunaweza kutoa matibabu mapema na matibabu ambayo yanaonekana yanatija, kwa sababu wengi wanaotibiwa hawarudi kwamba dawa hazikufanya kazi, wanapona kabisa. Na tunapoona eneo liko ugumu kidogo, halifikiwi, manake hatuwezi kufika kwa pikipiki, inamaanisha tunaweka pikipiki njiani alafu tunapiga mguu kwa ajili ya kuwafuatilia wagonjwa. Na kuna maeneo na kwa mengine hatarishi kidogo, lakini tunajitahidi hivyo hivyo kwa ajili ya kuwafuatilia. Baadhi ya wananchi waliofikiwa na huduma hizi za matibabu sambamba na utoaji wa vyandarua wanaelezea jinsi wanavyonufaika na utoaji wa huduma hizo. Pia nashukuru, nilienda Kidumba pale tukapima na familia yangu, nikaonekana na malaria, wakaniambia niache namba ya simu, nikaja wakaniambia watanifadhilia. Na utaratibu wa kujikinga vyandarua, mimi mama na watoto kwa ujumla, kwa lengo la kujikinga na malaria. Jitihada hizi zinapaswa kuunga mkono na wananchi wenyewe, hasa wale wanaosafiri na kurejea, kwa kukumbuka kufika katika vituo vya afya kujipima ili kufahamu afya zao. Meneja wa mradi wa kumaliza malaria Zanzibar, Muhammad Ali, anatoa ufafanuzi jinsi ya mkakati ulivyo sambamba na kuonesha namna wanavyojipanga kutoa huduma zinazostahiki ili kuwanusuru wananchi wa Zanzibar na hata wageni wanaoingia nchini juu ya maradhi yanayosababisha vifo. Kwa mwaka 2021, taarifa zetu zinaonyesha kushuka kwa ugonjwa wa malaria kutoka wagonjwa 14,078 ambao walikuwa wa mwaka 2020 hadi wagonjwa 6,000.